Mbona upokee simu? Umeacha kazi? Kwa nini? Nilifikiri unafurahia kazi yako. Halafu pia Marcus atakuwa na muda mwingi wa kuwa na wewe sasa. Na hata hivyo hata kama usipofanya kazi nitahudumia wewe na Marcus. Nimepata kazi St. Joseph. Naanza kufundisha tena. Nitawapa wewe na Marcus maisha mazuri. Naweza kuanza kulipia kila kitu ulichonifanyia na kujitolea mhanga. Najua hilo. Wala sijasahau. Nitamlea mtoto. Nitaomba kazi nyingine. Nitafanya kazi kwa juhudi. Kwa sababu nataka kuhakikisha naweza kumhudumia mtoto. Naenda kwanza chumbani kwa Marcus. Unajua nini? Nitawaacha ili mzungumze. Napeleka hivi vitu chumbani kwa mama. Nitaomba msamaha kwa kila mmoja nilimkosea. Naenda kurekebisha makosa yangu. Najua nimekuwa mzigo kwenu wote toka nilipopata ajali. Nimepata mateso mengi kwa sababu yangu. Na najua siwezi kulipa kwa kila mmoja kwa yote mlionitendea. Najua mama. Niliharibu maisha yangu toka nilipogeuzia mgongo Yvonne na Marcus. Na sio wajibu wako kuweka maisha yangu kwenye mstari. Ni wajibu wangu. Na sasa kwa kuwa kumbukumbu zangu zimerudi, nataka kurekebisha makosa yote niliyofanya.